우리 거 하이웨이. Tunashukuru na hiyo alama moja, though sio haikuwa mpangilio wetu ya kupata alama moja, tulitaka alama tatu ndio at least tu a little bit more safer, but ukiangalia zile chance tumepoteza mpaka penalties zetu tumepoteza, imekuwa so sad because kulingana preparation ile tulikuwa tumefanya preparation mzuri. Ukiangalia timu sasa hizi imepick vijana wote weko on top, kile tu ningelisema itabidi tu tufanye maandalizi mazuri before tucheze na Gor Mahia. Still tutacheza hapa nyumbani na Gor Mahia, na mimi na hakika tutakuwa tumejipanga vizuri.